mtu. Hello? Wewe kwa nini ni mbaya? Sasa kisha kigari zitaisha. Unasema na miss kuoni uko wapi? Okay, harakisha basi. Ai. Eho. Wewe unalaza? Ai. Pana. Unaniogopa? Si ingia kwa gari tuende. Ai hapana, ningia kwa gari gani? Si ni gari ni yangu. Ah ah. Ngoja. Umeshoa pe gari spana. Kwani mimi sipasi kuwa na gari? Unajua mimi sikuwa na gari hadi unafanya kazi garage. Kufanya kazi garage. Mimi ni mtu wa kushikashika oil, crude oil. Unachukua mchafu hadi. Leo nimeamua ni kusurprise. Leo nimeamua. Umeoa mtu? Excuse you, mtu. Kwani lazima uwe mtu ndio upate gari? Hapana. Unajua leo nimeamua ni kusurprise. Nitafute. Nitapa mtu. Uko na mask ya medic hapana, unakuwa na ya kitenge. Sio tulie nikwambie. Bana kwani umekuwa mwizi? Siwezi kuwa mwizi, nakwambia nime rent ka gari ndio tukitembea tunashinda kupanda matatu mpaka lini? Situshitoa watu leo. Na umenipenda leo. Sindio leo nimeamua ni kusurprise. Okay. Karibu ndani sasa tutembee. Karibu ndani. Ah sasa unaona jifunge kwa fan boy. Funga wapi? Your side. Ndio hiyo. Eh feel free. Si unasikia hata gari kako na kako poa. Aki babe. Eh kae simu nimeosha. Niliamua ni kusurprise. Hata unaweza wasoma soma hapa. Eh. Kwa ni information yao. Sindio unajua bora kama unajua ku drive haina haja tuende ufanye nini. Fika pale tu kwa Alia Safaris Limited. Wana rent gari poa. Wako located wapi? Ama ni online? Wako online. Online? Eh wako online. Na si ati ni gari noa peke yake. Wako na gari tofauti tofauti. Wow. Mercedes Benz. Gari tofauti. Ni inategemea na mfuko yako. Hai. Eh mfuko wako. Sasa watu basi wako sawa. Sasa leo nimeamua ni kusurprise leo. Leo utajua ujui. Eh wewe babe wewe si mzuri. Kwa nini? Unachukuaje no unaacha Benz? Kwa nini wewe ulisomea wapi? Si inategemea na mfuko wangu. Wewe tayari aje siku una amebuy Benz. Wewe unaenda una haya cap unaniletea noa. Sasa nikuulize hata hivi noa ni Voxy. Ni Voxy. Zinafanana. Unajua? Unaacha Benz. Like seriously, Benz. Sasa nikuulize, inategemeanga na mfuko ya mtu. Mfuko yako ndo kusema nini hapa? Siku hizi tuko digital. Ungeletea Benz ni feel kama mark. Kwani wewe wasichana mnatakanga aje? Yeah? Nimekwambia madhibi yako nitakupeleka Mombasa, tutabuku ya ticket. Sasa unasema unataka Benz. Mfuko wangu umefika kwa Voxy. Kwa mtulivu. Si. Kwa mtulivu aje sasa. Kimi sengine mimi nanongo ni appreciating. Sasa nini unataka? Sasa mbona ungechukua Benz? By the way ujinga wako ndo stakangi. Sasa unashuka kwa gari na nakupeleka nini? Na kupeleka. Sasa unaona zako wewe. Sasa unashuka uende wapi swali? Zi hapana. Sasa kushuka kwa gari. Enda ukahaye Benz ndo. Sasa nikuulize na mfuko wangu hapo ndo inanifikisha. Mfuko yako ndo kusema ni mfuko yako ndo hii huku. Mfuko ndio mfuko wangu hapo ndo inanifikisha. Eh kuna bank account bado. Sio. Tuwe bibi je tuongee. Acha tuongee tafadhali. Unaona venye gari ile gari ni. Mimi ni appreciate. Ninataka Benz. Nakwambia mfuko wangu hapo ndo inaweza fika. Turudi kwa gari tuendelee mali tulikuwa tunaenda. Mbona mwanzo ni nini sasa? Ama unataka nikuite mdomo wa mwanzo ndio usikie vizuri. Nakumbuka tu mabeste zangu wako na machaka. Si ndio mabeste wako lakini gari naweza rent saa hizi kwa Alia Safaris Limited. Ni hiyo Volkswagen. Ni Vox, sio Volkswagen Vox. Lakini at least umenionyesha uko na. Si ndio nimekuonesha chenye naweza nini? Rudi kwa gari tuendelee kwa safari usiniangushe. Yaani venye mimi nimejinyenyekea. Lakini kesho nafika. Next time. Oh next time. Yeah, next time. My birthday. Sawa. Ndio tray. Ingia saa hizi, acha niingie wa kwanza. Sitaribu gari ya watu, nafaa kuzunguka huko. Hapana, tunaweza ngililia hivi ya. Wacha leo tutembee mdomo malonza, feel free, sawa? Sawa. Wacha tutembee. Tutembee. Tutembee Kenya. Today.